wajeri kirai reka gukirwo reka mosamali okirwo sasa hii maneno yenu yote mimi nimesikiza basi ni maudhu na vile vile nimeongea kirai sasa si mungoje hata muongee Kiswahili mimi ninaelewa hii shifu ni basha tutikwenda tutikwenda ni maudhu sasa shida iko wapi hakuna usaidizi hii shifu ni baya usiye usaidizi okaha unapata imefuga ugadhie haiko yani ukali watu yes. Na hiyo inafanyika wapi? Si ni hapa, kwani ni wapi? Poto iliku. Ego kutoa watu wangu hivi. Katurekea ile matata huo. Sasa hii maneno unajua tulisema kama ni maneno ya chief. Wewe unaenda pale, unafanya registration yako, unaingia katika hiyo system. Ona nielewa. Wale maudo maliko si hiyo. Hii chief ya hapa juu. Chifu kama huu. Huyu wa mshiali ndani huyu. Sasa hii maneno yote yamekuja kwa sababu ya chief. Eh ni huko ndio mtu na ile. Kale chief ile kwa tonale ile. Hata kile mashiali hata. Chifu mgali tunaongelelea. Masala. Mimi nasema mnakuja hapa mtuanze kusema maneno ya nini? Ya vile tutasaidiana hapa kupata bima ya afya. Hii chief ndio hapa. Hii. Turehe chief. Hapo horewa huko atapigwa. Unakapa huyu atuweke chief. Sasa sikiza. Sasa sikizeni ni sawa. Mimi nitawafanyia meeting na CS. Saizi ni vile bado hatujapata CS wa interior. Lakini wakati atapatikana mimi nitawafanyia meeting tukae pale tujue vile huyo chief atabadilika. Wanakafaa atue chief. We need another delivery. Kwa sababu sasa hii maneno mimi nilikuwa nadhani ati ni maneno hii ya bima iko na shida lakini hakuna problem. Tusonge mbele. Kama ni maneno ya chief hiyo tupange. Sawa sawa. Hii mwezi inakuja tutapanga mpango na tutenge pesa ya kuweka chief mwingine pale. Haruha wategera ni wategera jigeru wotego jigeru. Toi okay. We, anya zero iko sawa. Ah, tirio doge. Hawako tengera gotegera kia wiro riku. Riu renda ati riu. Ni sawa basi, hakuna problem. Tutajua maneno iko namna gani. Wajeri tu. Amigo. Ni sawa basi, no problem. Sasa nyinyi tutajua ile maneno tutapanga. Wewe wajio wewe ya. Tutajua maneno iko namna gani. Nigajidane. Sasa wewe mzee, chukua watu yako, endeni pale, urudi vile mlikuwa mmerudi tujue maneno namna gani.